Jina Faidha, manake ni mtu aliyefanikiwa, mtu aliyepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu au mshindi. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Asili ya jina hili ni lugha ya Kiarabu. Jina Tariq, manake ni nyota ya asubuhi. Mara nyingine ya jina hili ni mshindi. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Asili ya jina hili ni Mashariki ya Kati. Jina Erk, manake ni mtawala. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Asili ya jina hili ni lugha ya Kinorse. Jina Hawa, manake ni kuishi. Mara nyingine jina hili ni maisha. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Asili ya jina hili ni lugha ya Kiarabu.